Tumejua kwamba wakati madaktari wamepatiana notice ya kusimamisha kazi ama kusitisha kazi katika hospitali zetu, na tumekuwa na mazungumzo tukiwa kamati ya afya, kamati ya sheria, na tunajua pia koti imeingilia na ikapatiana order. Kwa hivyo mimi kama wakati ule mwingine ambapo kulikuwa na utata kama huu wa madaktari, na wakati huo nikasimama kidete na madaktari, sasa ninawauliza pia madaktari wakubali mazungumzo yawe ili tuhakikishe kwamba wananchi wajaumia sana. Pia serikali iwajibike, ndio mambo ambayo madaktari wanauliza, kama ile posting of interns katika hospitali zetu ifanyike haraka, kwa sababu kuna vitu ambazo wanaweza kufanya hata kama ni hela watafute, kwa sababu supplementary budget zinaweza fanywa, ndio wananchi wasiumie. Au wananchi hawataelewa kwa nini wataingia katika zahanati zetu na hospitali zetu wakute hakuna huduma ama hakuna daktari, na mtu ambaye ako mahututi ako na hali mbaya atajua ni kwa nini hajahudumiwa. Kwa hivyo mimi nauliza, na niliuliza chairman wetu ambaye ni Anwaiguru, governor wa Kirinyaga, na waziri ambaye anasimamia afya na kumicha, tutafute njia haraka iwezekanavyo. Tusifike wakati ule kulikuwa na strike ile nyingine ambayo ilikuwa karibu siku 100, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anataka kuzungumza na yule mwingine, na inhali wananchi wanaumia, kwa sababu wakati huu kuna uchumi ambao unadumia hivi, na wananchi wanaumia sana. Kuwaambia kwanza waambie waende katika zahanati za private ni kuwaumiza zaidi, na ni jambo ambalo tunafaa kuhakikisha kwamba alifanyiki. Tumuulize Mheshimiwa Rais pamoja na wabunge wetu watafute namna, kama ni hela kuna kitu tunaweza kusimamisha, tusimamishe ili madaktari wapate haki yao, kwa sababu madaktari hao wote ambao wanaitisha kile wanaitisha ndio hao wanatuhudumia sisi kama wananchi, na kuna kitu muhimu Kenya sasa kama afya ya wananchi wetu.